Na hiyo mambo nimesikia ni mambo ya huzuni sana. Nimesikia kuna huyu mbunge anasema ati population iangaliwe. Population inaangaliwa namna gani? Huyo ni mtu ambaye afikiri mambo ya wananchi hata kidogo. Wananchi kwanza, watu kama sisi maskini, raha ya maskini inakuwa entertainment yake ni hapo hivyo kwa bibi peke yake. Sasa hatuna raha nyingine tuko nayo, population ikiangaliwa raha yetu tumetolewa sisi. Hatuangalii maslahi yetu kwa nini? Hiyo ni kitu mbaya sana. Alafu anatuambia ati mambo ya ati kupanga uzazi. Hauwezi kula sweet ikiwa na karatasi. Sweet inakuliwa ikiwa sweet ndio usikie utamu yake. Mimi siwezi kupanga uzazi sababu hapo ndio mahali future yangu iko. Unaona? Nikipanga population yangu vizuri ya nyumba yangu kama ni watoto 6 7 hao ndio watakuja kunitoa kwa hii area. Sababu mimi mwenyewe siwezi kujitoa, nani atakuja kunisaidia? Serikali iangalie hiyo mambo sana. Mambo ya kuja kusema ati oh, ati mambo ya hapana, sitaki hiyo mchezo hata kidogo. Mwananchi wa kawaida wa chini anga.